Wale walikuwa mtaka kuona mwili wa marehemu aliyetuona Mathias. Naomba karibia mahali hapa sasa. Sababu dakika mbili tatu. Wakati mwili unapoingia kuna mpangilio au taratibu ambao tunafuata. Kwa hivyo karibuni sana. Karibia. Mmoja sasa hivi usianze kusimama. Selector.
Ambapo alikuwa anafanyia kazi Mungu yetu tunapoongea tunapokaa tukishuhudia utakuwa pamoja nasi upendo wote hata mwenye alikuwa anakaa na yeye mikononi mwako baba wetu baba tunajua kwamba ni uchungu lakini utasimama pamoja nasi baba matanga ya Mathias kaiongoze iwe ya amani kwa sababu ni Bwana za kisa zikapata kushinda asante kwa sababu utatenda kwa Yesu ninaomba na kuamini amen Bwana Yesu asifiwe amen basi tutaanza utaratibu ningependa landlord yako wapi? Ndio wewe.
utapatie nafasi useme jambo, alafu tutafunua hii mwili, alafu uangalie, alafu utarudisha tena. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi niko na huzuni kubwa sababu nimepoteza ndugu wangu. Nimepoteza daktari sababu Mathias. Sababu Mathias amekuwa tajiri wangu. Mimi kama landlord wa Mathias niko na huzuni kubwa. Lakini namkaribisha nyinyi wote marafiki wa Mathias, ndugu wa Mathias, familia ya Mathias, kuja kuona mahali ambapo Mathias amekuwa akifanyia kazi yake na imekuwa kama ofisi yake. Hapa ndio mahali ambapo Mathias amekuwa akitoa pesa ya kulisha familia yake. Na sisi watu wa kambi ya Mwanza ama sisi familia ya Burundi, sisi ndio tunaweza kuwa tumejua uzuri wa Mathias na ubaya wa Mathias. Huko Pukaiwa, Mathias amekuwa akileta tu zingizi. Lakini kila asubuhi Mathias amekuwa akikuja hapa. Mimi kama landlord nimekaa na Mathias hapa miaka 5. So sasa amekuwa mtu mzuri. Namkaribisha nyinyi wote tuomboleze kifo ya Mathias. Na Mungu aiweke mahali hapa anaweza kuwa ametengenezea. Karibuni. Basi naomba mtu mmoja kutoka kwa jamii niko sema chanzo. Nachukua nafasi hii kumsalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Mimi huyu Mathias, jinsi anafanya hapa kazi, hata mimi nilikuwa nakuja hapa mpaka ananinunulia chai hapa, kwa sababu anasema ndugu yangu amekuja nyumbani penye naishi. Ina huzuni, lakini nasema ya kwamba njia yake iende ikuwe mzuri, bila alikuwa mzuri kwa sisi ama kwa mimi, kwa sababu yeye ni namba 3 kwa mimi. Na amekuwa kama kijana mkubwa, kwa sababu kila jambo tukiwa na yeye wawili, hata ikuwa mambo na namna gani tutaimaliza. Hata watu wakuwa wamekosana namna gani, tukiwa wawili tumemaliza. Na hiyo ina huzuni, kwa sababu nimebaki sasa pekee. Hata kama wengine wako, lakini hawezi kuwa kama Mathias, kwa sababu yeye alikuwa mdogo, lakini tulikuwa tunafanya kazi moja kwa moja. Kwa pamoja tunaishi vizuri, hatukosani, napakana na yeye mpaka mmoja. Kwa hivyo nasema watu wa kambi, pole, hata nyinyi mmepoteza, lakini tuombeleze kwa njia moja na amani. Mungu ambariki. Kwa majina ni Josephati Mikalo Bandi. Amen. Asante. Mtu wa mwisho ni mwalimu David Lipiro. Huyu ndiye atakuwa wa mwisho, alafu tukianza kutazama mwili. Kama tuna mwalimu Daudi Lipiro, kama ako hapo karibu, ninakukaribisha ukuje useme tu jambo kwa ufupi, alafu tuanze kutazama mwili, alafu turudi tena kwa magari. Asante. Amen. Mwalimu, karibu sana. Songa hapo karibu. Yes. Na Yesu asifiwe. Sisi wote nafikiria tumetiwa na tuomboleze, tukijua ya kwamba hiyo ndio njia yetu. Naombea ndugu yetu alale salama. Asante. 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 Ah, mrembe bosi. Mrembe gani? Mbareni Mathias. Wakurenge na yane kasi yofundi wakulomba findu. Kavero mundu moyo mlai wakiendele na yevu lai na yevu verenje chairman weru wesha masha chua kali kwa fundi wako mtu fie wala wala kutu kuwera alana neye ni kuwene pango joro choko la kama wana chua kali wala endelea kupanga kuduga lwa wabiha Mathias. Kwa hivyo wafundi boss kumangire kakore wala wale family wana wabe no mshere nenda biblu kuri kala kutifia Mathias. Kwa ungeni Mathias yano, wako shupie njei, na si anje imere ya. Tonya tani parasa, kwa mwanzo. Asante. Sai, kwa hii nafasi, itaomba ya kwamba, mwimbaji atatuimbia wimbo pole pole, kufunua imu. Kunulia imu hili, alafu, itaimba pole pole, tukiangalia, na
Tutaenda round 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 tukiangalia. Waimbaji wetu wako wapi? Asante. Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Kweli Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Ili niheshimiwe, hayani ute mashaka, sawa sawa na wewe. Thank you.
Na wale watu ambao Mathias amekufa na deni lao,
Kitu ambayo naomba kama landlord ni kwamba watafumilia. Familia ya Mathias imalize maneno ya matanga ya Mathias. Baada ya hapo, mimi kama landlord na familia ya Mathias, tutakaa pamoja, tujue ya kwamba ni vitu gani ambayo iko kwa hii ofisi ya Mathias, alafu wale mafundi ambao wamekuwa karibu na Mathias kupitia kwa Richard. Ikiwa mtasikilizana, mumalizia hao watu vitu yao, Mathias aende mzuri. Hilo ndio kitu ambayo kama mimi kama landlord ningependa kuelezea kila mtu mwenye amekuja kuhudhuria mwili wa Mathias, kwa sababu kila wakati kila mtu atakuwa anakuja hapa anauliza Mathias yako wapi. Sasa hii Mathias ndio huyu ni marehemu. Tunaombea tu Mathias roho yake mahali ambapo itaenda, Mungu ailinde. Asanteni. Asante, asante sana kwa landlord kwa usemi mzuri. So tukitoka hapa pasi itatangulia. Alafu ile gari ambayo imepepa watoto wa Mathias itafuata. Alafu mafundi ndio wanabeba hii mwili peleka kwa hiyo hasa saa hizi. So ninaomba ya kwamba ibada yetu ya hapa imeisha, basi funika mwili tupeleke kwa gari tuende nyumbani. Asanteni sana wana Kami Kakunga. Mungu awabariki hata landlord, asante sana. Hata naomba hii mtambo ikuje tuongelee kesho. Selector Kulboi. Yeah.